Wafunzo kupata mtoto wahitaji tuition. Chukua option ya kumiza mattress na cushion, but decision isikue, abortion is the option. Okay. Ilikuwa day 2, month 2, alipomwambia I love you too. So after night 2 alipata mimba na hawakuwa na akiba. 5 minutes of pleasure iligeuka days of pressure. Community liwanyima credit, ikamua kuwa criticize. Awali kwa na akili ndogo wakogopa ku think twice. Wakamua ku flash mto indo stress wa minimize. Akakunywa strong tea, na ye ni mweak. Majani nyingi miscarriage after a week. Yo kitu wa umadi wa leo, wasifani ni community kanza kuongea matope. After mpenzi wake amacha kunyesha. Yo big mistake ilimfanya awe tasa. Day after day tumbo lake anapapasa. Uchungu wa mwana, alijua mama. Walikosea sana, walikosea maulana. Mafunzo ya kupata mtoto haitaji tuition. Chukua option ya kuumiza mattress na cushion. But decision is kuwe abortion is the option. So I bet kulikuwa na carton junasikia box. Aliingia boy akamshow I love you, akasema nakupenda pia. It was just about time akamdungia hello my dear. Satoni azapitia kuna kitu nataka kuambia. Hakum trust, but alikuwa sure kwa salama. Na although alijua koronga aligo on akafanya. 4 months later, nilidhani yako na kitambi. I'm not righteous God na alijua ni dhambi. So dem alikol, hello baby, I think niko capital D. I wish ungetumia CD, but boy akamshow skiza iko hivi. Iyo advert sikuona kwa TV na kwa body sina hata TB, so ushenshow story za STD. Judema lelewa na gukal kwa like maskini babu yangu. Life ilikuwa na standstill ka glasi ya mwisho makaburini. Na kikaza kilipasuka. Of which atange kwa na doe zinu wengine kwa duka. So the baby was not yet born. So si kama baby Michael wangeita Asda kachore sako. So ilibaki ametamene T river from the source. Although yu mtoe angekuwa na meli, dema lia choose kumuwa boat. Yo kitu, it's always a pain in the ass. It's always a pain in the heart. So mafunzo wa kupata mtoto haitaji tuition. Chukua option ya kuumiza mattress na cushion. But decision is kuwe abortion is the option. Mayod msikuwe na akili ndogo kapanya alafu mpeane pusi. Na mkipeana pusi msikuwe wajinga tumieni kinga. Waswahili walisema tuonge ukweli ana kwa ana. So msijaribu kudanganyana ati tufanye nyama kwa nyama. Sister, hata kiwete ushika mimba bila mikono. Sababu mafunzo ya kupata mtoto haitaji tuition. Chukua option ya kuumiza mattress na cushion. But decision is kuwe abortion is the option. So wasikudanganye kukula sweetie na karatasi ita reduce cavity. So wasikudanganye virginity is lack of opportunity. Juna pia unajua the most expensive airline ni Virgin Atlantic. So kijana, uyo demu na bodha kufulia ngodha. Akiza utakubali kuwa father. Na we msichana, uyo boy una bodha kufulia toja. Akikutaza utakubali kuwa mother. Kau kona mbio sana uneza kimbilia Kenya steeple chase. But usikimbilia ngono. So my sister, mind your skirt. So option ya kupata mtoto haitaji tuition. Umiza mattress na cushion. But option is kuwe abortion is the only option. So mafunzo ya kupata mtoto haitaji tuition. Chukua option ya kumaliza mattress na cushion. But decision is kuwe abortion is the option.